yatakuwa katika makundi yafuatayo. Moja, katika maombi hayo ni huduma za uponyaji. Mbili, katika maombi hayo ni kuvunja kazi za adui shetani katika ukombozi. Tatu, uponyaji wa kinabii au ukombozi wa kinabii. Inamaanisha nini? Kile nafunuliwa kwako na kwambia hapa, moja, mbili, tatu, alafu ya roho tunaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na nne, uponyaji wa kimungu upo katika neno ninalokufundisha. Lakini uwe makini sana, kwa sababu nitatoa mifano kama mama alivyosema jana nilichokiongea. Kipengele fulani ambacho ni muhimu sana nataka nikiweke haraka, kwa sababu kadiri ninapokuhudumia hayo unayoyafahamu. Biblia ni hiyo hiyo, na nitasoma maandiko ambayo unasoma inawezekana kwa makini sana kuelewa. Wote wanaonifuatilia na unanisikiliza, hata kama wanione unasikia sauti tu, angalia popote pale. Sasa nilikupa ujumbe na utembea nao, wote mnaufahamu. Utaje moja, mbili, tatu, kazi za ibilisi. Yani usiongeze kitu kingine, kazi za ibilisi. Pale chini kuna swali, kazi hizo ni zipi? Ni swali hilo. Kazi za ibilisi, kuna kazi za Mungu na kuna kazi za wanadamu. Kazi za Mungu, Mungu anatenda kazi mpaka sasa, na wanadamu anatenda kazi mpaka sasa, lakini shetani anafanya kazi mpaka sasa. Neno la msingi ni kukumbusha tena, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, na mimi yule msemaji wangu yupo, kama hayupo achukue yote. Sasa pale panasema hivi, atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi utenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za ibilisi. Sasa mimi nimechukua pale ujumbe wa somo unaoitwa kazi za ibilisi ni zipi. Kwa hiyo kazi za ibilisi zimegawanyika katika, okay, kazi kama kazi zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Moja, kazi za Mungu. Mbili, kazi za ibilisi. Tatu, kazi za wanadamu. Kwa nini ninachomoka kitu kimoja, kazi za ibilisi? Hapa kuna vipengele vingi sana. Kazi za ibilisi zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Makundi manne makubwa. Kundi la kwanza, kazi za ibilisi, ni dhambi na uovu. Sioni shaka kuongea kwamba hapa shetani amefanikiwa kwa kanisa na duniani pia. Dhambi na maovu, hapa amefanikiwa. Wanatumia usemi mmoja kwamba watu waliookoka, walokole, mnokole, yani kama sisi tuliookoka, sisi wote hapa, idadi ya chini kabisa ambayo mlokole hana pepo, ana mapepo 20.
Yani idadi yako ya chini ya mapepo. Ndio maana sisi wachungaji tunahangaika kuwalika watumishi ibada za mara kwa mara, ibada za ukombozi. Moja niulize swali. Nani hapa hajasema uongo toka jana tulipoachana mpaka saa hizi? Uongo ni pepo au sio pepo? Tayari hilo la kwanza. Sasa hapo tayari umeshaorodhesha. Ukijihesabia mwenyewe au unakutana na mapepo ka 15 hivi. Yaani unajihesabia mwenyewe. Wivu ni pepo, mawazo mabaya ni pepo, hasira ni pepo. Na hasira ni uumbaji wa Mungu ambao uko ndani ya mwanadamu ameumbiwa nao. Ndio maana Biblia inasema yueni na hasira unaruhusiwa, ila uchungu usikae moyoni paka jua litakapokuwa. Tua. Unaruhusiwa kuwa na hasira nusu saa, masaa mawili, matatu, baadaye natakiwa iondoke. Lakini ukilala ukashinda nayo, ukalala nayo, hilo ni pepo kabili. Mpaka usalimiani na watu mpaka kanisani nako unampita watu, unachelewa kuja ibadani na wahi kutoka ili usije kusalimiana na mtu sio mpenda. Hilo ni pepo kamili. Uchoyo, fitina, usengenyaji. Yaani vyote hivyo ukifuatilia mtu anayo. Kwani hujawahi kumsema mtu ambaye habari zake mbaya wewe huyo mtu haipo? Nauliza swali, hujawahi kusema habari za mtu mwingine ambazo hizo habari unaposema akiwepo uwezo wa kuongea? Nauliza swali, hujawahi wewe kusema? Sasa wewe unaitwa nini? Usengenyaji, backbite. Maana yake uwezi ukamsema, uwezo ukasema habari zake mbaya akiwepo. Tuombe Mungu sana. Tuombe Mungu sana. Yaani basi tu. Ukiona tu atokea hivyo unanyamaza. Mnabadilisha story. Hivi yale maembe pale sokoni sasa hivi bei gani? Yaani ghafla imebadilika. Alafu na maembe ya Roni bado unajua kabisa huko ndani kwamba hapo alikuwa ananisemelea huda ushahidi wa kuwakamata. Kwa ukifuatilia mapepo hayo yapo. Tunakwenda pamoja. Okay, sasa tuendelee mbele. Moja, kazi adui shetani ni dhambi. Sasa dhambi hizi ziko nyingi sana. Mbili, kundi la pili la kazi za shetani ni magonjwa sugu na maradhi mbalimbali. Sasa hapo kuna orodha ya magonjwa yamegawanyika katika makundi mawili. Mimi hapa nayagawa. Magonjwa nimeyagawa katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza, magonjwa yanayosababishwa na virus au wadudu. Ukienda kupima hospitali kwenye vifaa vya kihospitali wataona kwamba unasumbuliwa na nini hapo. Iwe ni typhoid, malaria, pressure na vitu vingine vyote. Ukimwi, kisukari na magonjwa mengine, mauvimbe na nini, kila kitu utakiona huko ndani. Mbili, magonjwa yanayosababishwa na nguvu za giza, mapepo. Ambayo magonjwa haya sasa, hata kama ukipima kwenye vipimo vya hospitali, pepo alionekane kwenye microscope. Pepo alionekane kwenye ultrasound. Pepo alionekane kwenye CT scan na mavipimo vingine mnavyojua. Mimi sio daktari wa kimwili. Kwa hawaoni ugonjwa, lakini wewe ni mgonjwa. Halafu nakuja kuunganisha haya magonjwa yanayosababishwa na virus au virusi au wadudu na magonjwa yanayosababishwa na pepo, yanakuja kuunganika baadaye katika elimu ya uponyaji wa kimungu, kwamba pepo lina uwezo kukaa kwenye kirusi cha ukimwi. Pepo likikaa kwenye kirusi cha ukimwi utakufa haraka, kwa sababu pepo ni roho ya mauti ndani yake. Lakini ukiwa umeokoka na una ukimwi, hata kama umepima na haumwi, maana ule roho ile, ule ugonjwa hauna mauti ndani yake. Ndio maana mtu anaweza kaumwa akawa maututi lakini akapona. Ugonjwa ule ule mliolazwa hospitali wote hakuwa amezidiwa sana kama wewe. Wewe ulikuwa hali mbaya zaidi, yule ambaye alikuwa hajazidiwa akafa, wewe ukapona. Manake ugonjwa wake ulikuwa na roho ya mauti, wewe ugonjwa haukuwa na roho ya mauti, kwa sababu kuna watu wanaosimama kwa ajili yako.
Kwa haya magonjwa yote yamegawanyika katika makundi mawili yanayosababishwa na virus, virusi hivyo, na magonjwa yanayosababishwa na nguvu za kipepo. Sasa haya magonjwa nimesema ni kazi za adui shetani, hilo ni kundi la pili, nitarudi baadaye. Namba tatu ni kundi linaitwa roho ya kifo na mauti. Ndio kuwepo jioni, mnakumbuka niligusia hii roho inatendaje kazi. Katika Waebrania 2:14-15, hamna haja ya kusoma kwa sababu tulisoma jana, narudi ni kama summary iniweze kuja kwenye kitu ninachotaka leo. Sababu haya makundi manne nitakana yarudia baadaye napoendelea. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Hiyo ni Waebrania 2:14. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, Yesu naye alishiriki hayo hayo. Ili kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya kifo, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi. Hapa mimi ndipo huwa ninawaambia, hata jana nimeongea, ninashangaa sana, njia za Mungu sio njia zetu, mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Ili kwamba kwa njia ya kifo cha Yesu, kifo chake kinamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Manake nguvu za mauti hazitokani na Mungu. Roho ya kifo na mauti inatokana na shetani. Ndio maana nasema kwamba ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi. Kwa kuwa dhambi iliingia na mtu mmoja duniani, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa hiyo mauti imewafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kuna hizi roho tatu zinafanya kazi kwa umoja sana. Roho ya dhambi, roho ya magonjwa, na roho ya mauti na kifo, na roho ya umaskini. Hawa hizi zote mimi naita mapacha wanne wa shetani. Wakishindwa kukukamata katika haya makundi manne, na sidhani hakuna mtu ambaye akamatwa haya makundi manne, hata kama ni tajiri namna gani, lazima maeneo manne akamatwe mmoja wapo. Mstari wa 15 katika Waebrania 2:14 anasema ili awaache huru wale ambao katika maisha yao yote walikuwa katika hali ya utumwa wa roho ya kifo, yani watu wanaoogopa kufa. Niliongea jana hilo jambo. Sasa kundi la nne, haya makundi manne ninakupa maandiko, alafu baadaye na kaniende mbele kidogo. Kuna kitu ambacho roho wa Mungu anataka leo nikifundishe, au niwezi kufundisha alafu tuingie kwenye maombi. Kundi namba nne ni roho ya umaskini, ufukara, kutokufanikiwa. Roho ya umaskini, kutokufanikiwa na ufukara. Nitakupa maandiko kadha wa kadha yanayothibitisha ya kwamba roho hii haitokani na Mungu. Roho hii inatokana na shetani. Umaskini. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8:9. Nisomee hapo sasa. Roho ya umaskini. Hapo nafundisha kazi za ibilisi. Ni zipi? Ni zipi hizo? Zimegawanyika katika makundi manne. Kwa kundi namba nne ni roho ya umaskini, ufukara, au roho ya umaskini, kutofanikiwa na ufukara. Hii ni roho ambayo ni pepo kama mapepo mengine yanayojitambulisha kwa majina yake. Mimi Maimuna, mimi Makata, mimi pepo ni mauaji, mimi pepo udhaifu. Sasa hili pepo linaitwa pepo la umasikini, alafu ufukara na kutokufanikiwa. Waraka wa pili wa Korintho sura ya 8:9 anasema hivi. Soma hapo 9. Biblia inasema maana mejua neema ya Bwana wetu
Yesu Kristo. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Sasa hapo zingatia hilo jambo. Jinsi alivyokuwa maskini. Ule umaskini kwa ajili yetu. Ingawa alikuwa tajiri. Ingawa alikuwa tajiri. Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ni kama vile ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na manguvu za mauti, yani ibilisi. Alijifanya kuwa masikini ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tuwe matajiri kwa umasikini wake. Kwa kupitia mauti yake amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Unaona pale? Kwa hiyo ili aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye ni ibilisi aharibiwe, ilipaswa Yesu apitie kifo, ili kifo cha Yesu kimharibu nani? Kimharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, ya ibilisi. Kwa hiyo masikini wa Yesu ni tofauti na umasikini wako wewe. Na kifo cha Yesu tofauti na kifo changu mimi na wewe. Umasikini wake Yesu kazi yake ni kuharibu umasikini wa wanadamu. Kupigwa kwa Yesu Kristo ili sisi tuweze kupona. Na ufahamu kazi ya Yesu kwa masikini ili umasikini wake uweze kuharibu umasikini wetu sisi ili tuwe matajiri. Ndio maana yake. Kama vile Yesu anavyopita kwenye kifo ili kifo chake kimharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa hiyo masikini wa Yesu ulikuwa na nguvu ya kuharibu masikini kwenye maisha yetu ili sisi tuwe matajiri. Ni concept hiyo unapaswa kuelewa. Kwa hiyo unaposema ya kwamba kaza adui shetani kwenye akili yako wewe, unapaswa kuelewa umasikini nilio nao hautokani na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 20, pale Yesu anatoa aina fulani ya majibu. Mathayo sura ya 8 mstari wa 20. Mathayo 8:20 inasema, Yesu akamwambia. Yesu, kumbuke neno. Yesu akamwambia, mbweha wana pango. Mbweha wana pango. Na ndege wa angani wana viota. Na ndege wa angani wana viota. Lakini mwana wa Adam. Lakini mwana wa Adam hana pa kulaza kichwa chake. Hii ni kuonyesha kwamba alikuwa masikini kwa ajili yetu, kwa makusudi maalum. Umasikini wake wewe uwe na nyumba. Hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake ili wewe na mahali pa kulala. Hakuwa na mahali pa kuishi wewe na mahali pa kuishi. Hakuwa na gari ili wewe na gari. Hakuwa na hela ili wewe na hela. Hakuwa na mke ili wewe na mke. Hakuwa na watoto ili wewe na watoto. Ndio maana yake, concept yake. Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Ili kwa njia ya umasikini wake alimharibu yeye aliyekuwa anasimamia umasikini, ambaye ni ibilisi shetani. Kwa ni jukumu lako wewe kuchagua. Hapa ni uchaguzi. Ni aina gani ya maisha umeamua kuishi? Basi ni wewe. Sasa roho ya umaskini, mimi ni msomaji wa vitabu na najua taratibu za uandishi wa vitabu na usomaji wa vitabu. Wanasema hivi, kama huo ufunuo sio kwako, sema ulipata wapi ilo fundisho. Nilisoma kitabu kimoja cha Nigeria, nimesahau jina lake, yule mtumishi wa Mungu ameandika vitabu vingi vingi, lakini yeye wasomaji wa vitabu kama mama anacho hicho kitabu, kinaitwa Poverty Must Die. Kimeandikwa hivyo, Poverty Must Die. Umasikini lazima ufe. Sasa huyu mwandishi wa kitabu mle ndani, ni kitabu kina kurasa kadhaa tu,
lakini ameainisha aina sita za umaskini. Mimi kama mimi nilikubaliana nao. Akasema umaskini namba moja ni poverty of ideas. Ideas of poverty. Umaskini wa mawazo. Huo ndio mbaya kuliko maskini wa kukosa vitu. Poverty of ideas. Umaskini wa mawazo. Mtu huyo atakimpa milioni mbili sasa hivi hana, hajui atafanyia nini. Sasa alipokuwa na elezea yule mtumishi wa Mungu, nilifurahi mifano ile. Na hajaelezea kwa mapana, lakini ameweka maandiko mle ndani. Na mifano ya maisha ambayo watu wanaishi pia. Ujiona mtu anaweza kuwa ana roho ya umaskini. Akiwa hana pesa ana mipango mikubwa sana. Nikipata pesa nitaanzisha biashara fulani. Nitaanzisha kampuni. Nikipata pesa nitafanya hiki na hiki na kile. Yaani mipango mizuri. Pesa ikifika mkononi mwake, pa, yale mawazo yanafutika. Kinachofutika, kinachofuta yale mawazo ni roho ya umaskini. Utakuja kukumbuka hela imeisha na ile mipango yako hujatimiza na hujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mahali nitarudi tena baadaye. Nataka uelewe ya kwamba kazi za adui shetani au kazi za ibilisi zimegawanyika katika makundi manne. Moja, roho ya dhambi na maovu. Mbili, roho ya magonjwa sugu na radhi mbalimbali. Tatu, roho ya mauti na kifo. Nne, roho ya umaskini, ufukara, kutokufanikiwa. Mifano michache juu ya roho hii. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, pale inapoishia au inapoanzia ukoo wa Yesu Kristo, the genealogy of Jesus, imeandikwa pale. Sasa ule ukoo wa Yesu Kristo ule, kuna kitu nataka nikutazamishe hapo juu ya roho ya umaskini. Ukifuatilia kizazi mpaka Yesu akaje kuzaliwa, hapo ule ukoo wake ule unaotajwa pale haukuwa ni ukoo mtakatifu. Baadhi ya watu waliotajwa kwenye Biblia humo wana sifa ya ukahaba. Wametajwa kwa sababu ni ukoo wa Yesu Kristo. Amepita mkombozi wa ulimwengu. Sasa ule mstari wa kwanza katika Mathayo hauhubiriwi mara kwa mara. Na huwezi ukapata ufunuo pale, lakini kwangu mimi kuna ufunuo mkubwa sana. Kwa ajili ya nguvu ya ukombozi na kuona kazi za ibilisi ziko hapo, zinapaswa kuvunjwa. Soma hapo Mathayo moja mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Hicho ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Nataka kitabu cha ukoo wa kina Msigwa. Kitabu cha ukoo. Sasa taja jina lako wewe. La ukoo, sio la lile la kwanza. Kitabu cha ukoo wa kina Minja. Kitabu cha ukoo wa kina Shayo. Kitabu cha ukoo wa kina Mwakembe. Kitabu cha ukoo wa kina. Sasa unaweka jina lako pale. Sasa hicho kitabu cha ukoo wako huko, fuatilia roho gani ukoo wenu ilikuwa inafanya kazi. Je, kuna utajiri waliupataje? Kuna umasikini? Kwa nini upo? Kuna wasomi? Hawakuna wasomi. Kuna watu wanaoolewa hawaolewi? Wanaooa hawaoi? Watoto wakizaliwa inakuwaje? Kuna vilema, kuna mazezeta, kuna vichaa wanaanguka kifafa, waliotasa wali katika ukoo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Sio kwamba wote walikuwa watakatifu, hapana.
Lakini alipokuja Yesu Kristo, kitabu chake cha ukoo ni mkombozo ulimwengu, akasimama kuhakikisha yale yote kwenye ukoo wake hayaendelei baada yake. Maana ukisha okolewa, yale yote yaliyokuwa kwenye ukoo kutokea, ukisha okolewa yasiendelee mbele ya watoto wako. Kwa lazima uji kwenye ukoo kinatembea nini. Kwa hiyo kile kilichoandikwa pale msikipuuze, kitabu cha ukoo Yesu Kristo. Baada hapo anatajwa majina ya watu. Na wewe katika kitabu chako cha ukoo, ukoo kina Msigwa. Nijue Msigwa, simjui, simfahamu. Mimi sijawahi kumuona kabisa. Lakini Msigwa alikufa mwaka 1700 kama na 80 hivi huko lipita. Miaka 200 si 300 iliyopita huko. Hivi nifuatilie sasa, mimi si mwalimu wa neno la Mungu. Lazima nijue kwanza kule kini chochote. Zaburi 11 mstari wa 3 sipanasema pale jamani wana wa Mungu. Panasemaje? Msingi kiharibika, mwenye yake atafanya nini? Kwani misingi anazungumza ni ya nyumba? Pale alikuwa maanishi misingi ya nyumba, alikuwa anamaanisha mwasisi au mwanzilishi wa taifa au kabila au ukoo. Kwa yule mwasisi wa kabila au taifa au ukoo, yeye ndiye msingi wako. Kwa maana yake yule Minja wa kwanza, Msigwa wa kwanza kabisa alianzisha huo ukoo, yeye ndio msingi wangu mimi. Kwa msingi wake umeharibika, mimi ni mwenye haki nifanye nini? Kutafakari pale palipoharibika. Kwa kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Na wanatajwa hao wa ukoo wa Yesu Kristo, maisha yao yameandikwa kwenye Biblia. Hayakuwa mazuri. Wewe fuatilia kana utulie. Akitajwa mtu fulani hapo, fuatilia maisha yake, utagundua yakuwa sawa. Na ilikuwaje na kwa nini alipata kibali mbele za Mungu? Kwa sababu sifundishi habari ya ukoo na mambo ya kifamilia, nafundishi juu ya kazi za adui shetani, lakini zinazofanya kazi kwenye ukoo wako. Kwa kuna maroho ya kipepo ambayo yenyewe kazi yake unayapata hizo kazi katika kitabu cha Maombolezo 7. Kuna kitu kimoja hivi Maombolezo 7. Yaani mimi wakati mwingine unakaa na kuangalia, naanza kuwaza, unasema isee, kweli kazi za ibilisi zinadhihirika. Panasema hivi huo mstari, baba zetu walifanya dhambi hata wako. Mstari wa ngapi huo? Na sisi tumechukua maovu yao. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5, samahani, kumbe sura ya 7 haipo, mstari wa 7. Maombolezo 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Lile neno maovu yao, kuchukua maovu, baba zetu hawapo, walishafariki, na sisi tumeyachukua nini? Maovu yao. Neno maovu, their iniquities, ukifuatilia vizuri ni tabia, mwenendo, ibada za sanamu, ibada za mashetani, zinaitwa maovu. Narudia tena, neno maovu katika tafsiri, ibada za sanamu, ibada za miungu ya kigeni, kwa siku za leo tunasema matamiko, ndio inaitwa maovu. Yani kitu ambacho unachokifanya kinyume na Mungu, sadaka kwa mashetani. Watu kusoma Zaburi, walitoa wana wao sadaka kwa mashetani. Sasa ile sadaka kwa mashetani inaitwa uovu. Sasa roho ya umasikini na kuto kufanikiwa kielimu na ufukara, ambapo chochote unachokifanya akiende. Nitolee mfano kwa wafanyabiashara. Moja, ifahamike ya kwamba
Shetani anaweza kumfanikisha mtu na akawa tajiri sana kabisa, lakini utajiri huo ni wa maagano ya kishetani, yanaitwa maagano ya uovu. Maagano ya uovu, utajiri wa uovu. Na Mungu anamtajirisha mtu kabisa, unaitwa utajiri wa haki. Yesu Kristo katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 na wa 7, Yesu amemaliza maombi ya siku 40 baada ya kushinda jaribu la kugeuza jiwe kuwa mkate. Jaribu la pili lilikuwa jaribu moja hapo katika ile majaribu matatu, ukiachana na ile jaribu la kusema kwamba jirushe katika mnara, Mungu atakuagizia malaika nao watakudaka. Bali kuna jaribu moja, Biblia inasema kwa hivi, akamchukua kwa dakika moja, akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu. Ibilisi akamwambia shetani, Ibilisi shetani akamwambia Yesu, vitu vyote hivi viko mikononi mwangu, nampa yeyote nimpendaye. Humpa yeyote nimpendaye, madam tu ukinisujudia vyote vitakuwa vyako. Fuatilia pale, Yesu hakukanusha. Alikanusha kimoja tu cha kusujudia mbele za shetani. Lakini cha kuhusiana mali na utajiri, Yesu hakukanusha. Soma pale vizuri. Yesu alichokikanusha ni kusujudu, kumsujudia shetani. Hapo alikataa. Kumsujudia ni mmoja tu, kumwabudu. Sasa pale ni fumbo ambalo limewekwa, ni muhimu sana katika Luka sura ya 4 mstari wa 5 wa 6 na wa 7. Nisome hapo. Luka 4 5 mpaka 7. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu. Ndio. Kwa dakika moja. Ndio. Ibilisi akamwambia. Ndio, Ibilisi akamwambia Yesu, nitakupa wewe, nitakupa wewe enzi hii yote, enzi hii yote na fahari yake, na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Hilo neno imo mikononi mwangu, nataka uzingatie hilo neno. Ninapofundisha kazi za shetani au kazi za Ibilisi, kikundi namba 4 kinachosema roho ya umasikini, kufanikiwa na ufukara, hapa Ibilisi anasema kwa kuwa iko mikononi mwangu. Kuna kipengele hapo mwishoni kinamalizia kizuri sana, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Kwa hiyo hapo anamalizia, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Kwa shetani anaweza kukupatia wewe kama anakupenda. Kwa shetani anaweza kumpa mtu utajiri, lakini kwa masharti: nipe mwanao nimfanye, unamfanya kuwa zezeta, muue mamako, muue mtoto na nini, atakupa utaji kama apendavyo, lakini kwa condition. Sasa ukiendelea pale mbele, tuone Yesu amepinga nini, kitu gani amekataa kwa shetani. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, wewe ukisujudu, shetani anampa masharti Yesu, wewe ukisujudu mbele yangu, maana ukimwabudu shetani anakupatia hivyo vitu vyote unavyotaka. Ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu, akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, Hapo hatujapata ufafanuzi kwamba Yesu anakanusha ya kwamba hii mali yote na utajiri wote na fahari yote iko mikononi mwangu, na mpa yeyote nimpendaye. Huko Yesu hajakanusha, amekanusha tendo la kusujudia, kwamba Mungu kimsujudia yeye ndiye anafasiliteti kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ilikuwa haina haja ya kukanusha ya mengine. Ukishakanusha mmoja na kusujudia la kwa mimi siwezi kusujudia na msujudia mtu mmoja, yeye ndiye provider wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho ya umaskini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ni roho inayofanya kazi kupitia mawazo ya mwanadamu. Narudia tena. Roho ya umasikini inafanya kazi kupitia ndani mawazo ya mwanadamu. Hiyo point ni muhimu sana. Mbili. Roho ya utajiri na baraka za Mungu inafanya kazi kupitia akili na mawazo ya mwanadamu. Hapo ni muhimu sana. Hayo mambo mawili hayo. Narudia tena. Roho ya umasikini inafanya kazi kupitia akili na mawazo ya mwanadamu. Mbili yake. Roho ya utajiri na baraka inafanya kazi kupitia akili na mawazo ya mwanadamu kichwani mwake. Andika hivyo hivyo, kichwani mwake. Na hii sina mashaka kabisa kwa sababu maandiko yako mengi ya kutosha. Na nitarudia tena ninapoingia kwenye jambo fulani sahihi. Wote tunafahamu Biblia katika kitabu cha Mithali kinasema hivi: baraka humkalia mwenye haki kichwani. Wote mnafahamu ile andiko. Liandikwa kwenye kitabu cha Mithali. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Na kama baraka zinakaa kwenye kichwa cha mtu, kwenye kichwa cha mtu kuna nini? Kuna mawazo. Hazikai kwenye fuvu, kwenye hii mifupa. Inakaa kwenye wazo, kwenye nafsi, uwezo wako wa kufikiri. Baraka zinakaa kichwani. Baraka zikikaa kichwani ndipo unapoanza kubuni mradi, unapoanza kufikiri kuanzisha jambo. Kwa sababu ile msukumo wa baraka, nguvu ya kufanikiwa. Baraka ni nguvu na upako wa kufanikishwa. Kwa kufanikisha wewe, wazo la mradi ni baraka za Mungu. Hakupi hela mfukoni, anakupa wazo la baraka. Maana Mithali anasema baraka umkalie mwenye haki kichwani. Vile vile kama baraka zinakaa kichwani, basi na umasikini unakaa kichwani. Nikasema hii concept nilikubaliana na huyu mwandishi wa kitabu. Sasa wazo la utajiri likikaa kichwani mwako na wazo la umasikini likikaa kwenye kichwa yako, halafu watu wawili wakae, anayewaza baraka utajiri na anayewaza umasikini, wakikaa wawili hawezi kwenda pamoja. Hawa hawezi patana, itakuwa ngumu. Kwa sababu wazo lolote la masikini, masikini ina lugha yake ya umasikini, utajiri una lugha ya utajiri. Kwa mfano, kuna lugha za umasikini ambazo zimetengenezwa na roho ya umasikini, lakini hazipo kwenye maandishi wala kwenye maandiko. Aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Hiyo ni lugha ya roho, yani inatoka jikoni. Kule jikoni kabisa kwa roho ya umasikini. Kwa hiyo kama unanisikiliza wewe, unasema kwamba hivi, aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Hakuna andiko linalo support hiyo lugha. Automatically imekuwa produced, imezalishwa hiyo lugha na roho ya umaskini. Roho ya umaskini na lugha nyingi sana. Na nikianza kuorodhesha hapa roho ya umaskini inavyoongea na sisi tunasikia inavyoongea, wote hapa mtagundua kwamba hiyo roho imekukamata. Kwa hiyo kinachua biashara na uchumi kwenye maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili sio shetani, ni maneno ya kinywa chako wewe. Sasa nataka niende mbele kidogo. Nitarudi tena kwenye hizo point 4 na hizo roho za umaskini. Nataka niongee kitu fulani. Katika kuwahudumia watu kwenye huduma za uponyaji, huduma za ukombozi, huduma na kufundisha, na unapotaka jambo fulani unamwomba Mungu, nilikutana mambo matatu.
Kumbuka sijatoka kwenye point, nipo kwenye kazi ya ibilisi. Mambo matatu nilikutana nayo. Mama, sadaka zina two-way traffic, kama vile barabara, magari ya kwenda hivi na magari nayo pishana. Kwa hiyo nilichofundishwa mimi, niliambiwa na Mungu, wafundishe watu wangu mambo mawili waelewe: kule sadaka inakokwenda na kule sadaka wanayo inakotoka, nini mimi Mungu nafanya kwao, nini Mungu anafanya huko unakotoa sadaka. Sadaka inatoka wapi? Sadaka inatoka kwenye mifugo, kwenye kilimo, ujasiriamali, kwenye biashara, kwenye uwekezaji, kwenye kiwanda, kwenye daladala, kwenye sijui nini, vyovyote vile, kwenye mshahara wako, vyovyote vile. Kile unachokitoa kuna mahali kinapotoka. Sasa kule inakokwenda ni one way. Bali unaposema two traffic, kwamba kule inakokwenda na kule inakotoka. Kwa mimi nataka uelewe hivi, kule inakokwenda sio jukumu lako wewe. Kwa sababu Mungu ameshasema kule inakokwenda ni mali ya mtu mwingine. Msimamizi wa kule zako kwenda kwa niaba ya Mungu ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na Yesu ameketi mkono wake wa kuume. Mwenye mamlaka huku ni kuhani, mchungaji na utaratibu uliopo. Kwa hiyo wewe unapotoa, tafakari kule zinakotoka Mungu anasema nini. Kwa sababu kule zinakoenda, kama sijasimamia vizuri haya matakatifu ya Mungu, hivi takatifu ya Mungu, mimi nitaadhibiwa. Mimi nitatoa hesabu kwa Mungu mimi. Kwa nini nimehongea kwa mwanamke? Nimefanyia vitu, nimejua pombe, nimefanyia hivyo vitu vya uovu, mimi na Mungu nahukumiwa. Lakini wewe tayari umeshatamkiwa baraka, baraka zinabaki pale pale. Bali pale zinapotoka Mungu anasema nini? Mungu akaniambia zipo aina tatu sadaka, usipokuwa mwaminifu nazo zinaitwa dangerous offerings, yani sadaka za hatari. Na hizi sadaka mnazifahamu, zinaongea kule zinakotoka, na kwa taarifa yako zinaongea kuharibifu. Na nitaongea haraka haraka, na maandiko hayo nikiyataja unakuwa haraka kuyaandika. Sadaka ya kwanza kabisa inaitwa sadaka ya malimbuko, first fruits offering. Na mimi wakati Mungu ananiambia, kwanza nilikuwa sifundishi hata sadaka malimbuko, kwa sababu niliona kama vile ni kitu ambacho, yani ninaongea tu kijuujuu, jamani mwenye sadaka malimbuko, kitu cha kwanza sema zao yako na nini, yani haiwi una uzito. Sikuwa naweka uzito sana kwa jamii ya wale unaoongoza, lakini hapo ndipo palipo na siri ya baraka za kukukaa. Na sadaka malimbuko haitolewi kila mara kila Jumapili. Nene inatolewa mara moja tu kwa mwaka, na mara moja tu kwa mfanyakazi anayeanza biashara, anayeanza kazi. Mshahara wa kwanza sio kwako. Unaanza duka, ile mauzo ya kwanza sio ya kwako. Yaani faida ya ile siku ya kwanza ukiuza sio ya kwako wewe. Ni sadaka malimbuko. Ukiwa na daladala, ukiwa na mabasi, ukiwa na chochote utakachoingiza kwa siku ile, una hoteli, una mgahawa, nyumba za kupangisha, una miradi yoyote, inatakiwa siku ya kwanza hela ikiingia, kila kitendo cha kuingia pesa sio ya kwako. Ni ya Mungu, alishaigawa yeye. Na kazi ya sadaka ya malimbuko ukitoa, kazi yake kwako wewe, sio kule inakokwenda. Huko inakotoka ni kukalisha baraka nyumbani kwako. Kazi yake hii, to rest the glory's blessing into your house. Unaposema the word to rest, unafahamu ni mahali ambapo inakaa, haitoki. Baraka haipeperuki. Ezekiel 44
mstari wa 30. Kazi ya sadaka ya malimbuko ni kukalisha baraka, na hakuna kitu, na hiyo kazi yake yenyewe ni kukalisha hapo baraka. Maana yake kwamba ni mlinzi wa baraka zako zinazoachiliwa, kwa hiyo zinakaa hapo nyumbani kama baraka. Unaweza kuona kwamba watu wanasema ninatoa zaka, ninatoa michango yote, lakini naona mambo hayaendi, hela zikae. Fuatilia vizuri, utagundua malimbuko hujatoa. Maandiko yako ya kutosha tu, yani kwenye maandiko mimi Mungu amenisaidia. tunajua injinia nguli hapa, kama sadaka malimbuko alitoa na baraka, je, kama alitoa kweli, baraka lazima zikae, maana Mungu ajipingi kwenye neno lake. Soma hapo Biblia inasemaje, Ezekiel 44 mstari wa 30. Soma haraka, uwe makini, kwa sababu hapa nipo kazini, kwa hiyo kwa kitu hapa nafanya. Ezekieli 44. Soma tu 30. Anasemaje? Biblia inasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, na kila toleo la kila kitu, naam, cha matoleo yenu, naam, litakuwa la makuhani. Sasa hapo umeona, unapotoa amesema, Mungu ameshasema kabisa ya kwamba sadaka malimbuko la vitu vyote ni la nani? Nani ona? Nani anayepokea? Ni makuhani. Wewe unahitaji kufikiri kule. Sasa waza huko inakotoka. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi. Mtampa sehemu ya kwanza ya unga mbichi huyo kuhani, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Sasa kazi ya sadaka ya malimbuko ni kukalisha baraka nyumbani kwako. Okay, ngoja nitoe mfano huu. Unaposema mtampa kuhani sehemu ya kwanza unga mbichi, nisikilize vizuri na mnitazame hapa. Hapakuwa na mashine za kusaga, hapakuwa na mashine za kukoboa. Enzi zile walikuwa na saga kwenye mawe. Ili nafaka iweze kusagika vizuri kwenye mawe, lazima uiloanishe kwenye maji, hasa mahindi na nafaka zile ambazo ni ngumu. Lakini kama ulezi ni rahisi kusaga kwenye nini? Kwenye jiwe. Kulikuwa na jiwe maalum la kusagia na lile la kusukumia pale. Mahindi yoyote na nafaka ambazo ni ngumu, wakiloweka kwenye maji, kama sisi vijijini tumefanya hiyo kazi. Unapochota, unaweka kwenye lile jiwe, unaposaga ule unga wa kwanza, unga mbichi wa kwanza, kwa sababu ile nafaka mbichi mbichi iliwezi kusagika vizuri, unga wa kwanza unaweka pembeni, ni wa kuhani, sio wa kwako. Ndivyo ilivyokuwa taratibu zake. Kama ni unga wa ulezi unasaga, unataka kutengeneza unga wa ulezi, ukichota, uwe ni uwele, uwe ni ngano, uwe ni kitu gani, unaposaga ule ubichi wa kwanza, ule mchoto wa kwanza, kipimo cha kwanza cha mikono yako miwili, unapochota na kuweka kwenye jiwe, unaposaga, ukimaliza, ule sio wa kwako. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa mamilioni. Wote unakumbuka walikuwa nakusanya unga kiasi gani, wanapelekwa kwa kuhani. Na makuhani ni kabila la Lawi, watu zaidi ya 200 na kitu. Kulikuwa kuna njaa, na lazima wasage kila siku, lazima mafuta sadaka watoe, lazima miki watoe. Malimbuko tu yenyewe ilikuwa ni vihenge, ilikuwa ni akiba ya chakula cha kufa mtu, bado kwenye zaka na vitu vingine vyote. Halafu Mungu anasema kwamba kazi yake ni kukalisha baraka nyumbani kwako. Mcha Mungu yeyote anataka baraka za kimungu, lazima ujiunganishe na sadaka malimboko. Kwa unapoanza mradi wowote, watu wengi wanasema, unajua mshahara, mimi sasa nitaishije? Kabla hujaanza kupata mshahara uliishije? Kama mwezi mmoja tu unasema utashiba, utaishije? Kwani miaka mingine uliishije kabla kuanza kupata mshahara? Unaanza kujitetea vitu vingi sana. Umeishi miaka 10 huna kazi. Leo umepata kazi, mshahara wako 500,500. Halafu hiyo 500,500 kwa taarifa yako yote ni sadaka malimbuko yote. Mimi sitaki kuremba remba. Ndivyo ilivyo. Yote, yani kama ilivyo, unapeleka, ndio sadaka malimbuko. Lengo kubwa kukalisha baraka nyumbani kwako. Hii sadaka ndio ya kwanza, na ikitolewa mara moja itolewi tena.
inatolewa kila mwaka kwa wakulima wanaovuna mashamba, wanaolima mazao shambani. Maana atalima kila mwaka. Kwa kila mwaka anapopanda mazao atatoa tena sadaka malimbuko. Lakini kwa mfano mfanye biashara anaanza duka, lile duka kama akilifunga, kile kitendo cha kufunga ile biashara yake manake imekufa, haipo tena. Siku anapokaa tena kuja kuianzisha tena, tayari itatakwa sadaka ya malimbuko. Hapo najua atakuwa maswali mengi. Andaa maswali, andika hapo mahali fulani usije ukasahau. Kwa sababu niko hapa pamoja na nyinyi. Kuna kitu nafanya. Sadaka ya pili alichoniambia inaitwa sadaka ya zaka. Aliniambia, mwanangu, afundishe watu wangu ya kwa sadaka hii ni ufunguo. Hii sadaka ni ufunguo. Bona hii ni lugha tena mpya hii. Hujasema wanijaribu kwa namna hii. Wakitoa hii kazi yangu, nikisha akishanitolea mtu akinijaribu, nitafungua madirisha mbinguni. Nitafungua. Manake sadaka ya zaka, fungu la kumi, ni ufunguo wa kufungua madirisha mbinguni. So Mungu anafungua pap. Akishafungua ina zinaachiliwa zile baraka. Ndio maana hata isiwepo nafasi ya kutosha. Na usipotoa sadaka fungu la kumi, manake kuto kutoa ni ufungua kufunga katika ulimwengu wa roho. Utakachofunga duniani kifungwa na mbinguni. Wakaniambia sadaka hii ni ufunguo. Kuambie watu wangu, kinachofunga baraka zako katika ulimwengu wa roho, kishukacho kutoka kwa baba wa mianga, ile nguvu ya baraka ni zaka. Manake kwamba kila fedha unayoipata Mungu ameshajiwekea ya kwake ni shilingi ngapi. Kwa hiyo inapita mkononi mwako ili kupima kiwango cha uaminifu wako. Na ndio maana serikali yoyote duniani kote inakata kodi kabla haijafikia mkononi mwako. Lakini Mungu anataka ifike mkononi mwako ili kupima mambo matatu. Moja, je, unampenda Bwana Mungu wako? Mbili, je, wewe ni mwaminifu? Tatu, je, wewe ni mtii? Hivi vitu vitatu hivi. Moja, je, unampenda Bwana Mungu wako? Mbili, je, wewe ni mtii? Tatu, je, wewe ni mwaminifu? Kwa ni kipimo cha utii, upendo na uaminifu. Jinsi unavyotoa kwa uaminifu ni kipimo chako kwa ndio nakupenda, sio kwa maneno yako, kwa vitendo vyako. Hapo sasa ndio. Kwa hiyo sadaka ya zaka katika ile Malaki 3 mstari wa 7 mpaka wa 12 pale panaposema mtu atasema nitamwimbiaje Mungu? Wamemwimbia kwa namna gani? Wameibia zaka na dhabihu. Kwa taarifa yako, zaka ni funguo wa baraka zako katika ulimwengu wa roho. Nataka hiyo lugha ya kimungu niliyopewa na wewe ushike uidake. Ukitaka kufungua wala uhitaji mtu kuombea mbele ya madhabahu, acha kusumbua watumishi wa Mungu. Unatakiwa chukua sadaka yako ya malimbuko, njoo utamkiwe hapa. Baraka zitakaa kwako. Na sadaka ya zaka kwako wewe ni ufunguo kwako wewe. Kwa Mungu alisema nami nitamkemea yeye alaye. Mungu sio wewe. Soma vizuri pale mstari 11. Anasema nami nitamkemea yeye alaye. Anayemkemea adui shetani asile, unapotoa zaka sio wewe, ni Mungu mwenyewe kazi yake kumkemea adui anayekula. Wewe kazi yako ni unapotoa, anasema kwamba anitafungua madirisha mbinguni. Manake ni ufunguo, sadaka ile ni ufunguo. Yo, kinaachiliwa. Zikiachiliwa zile baraka, zinakutana na baraka zilizo kaa nyumbani zinazotokana na sadaka malimbuko. Kuna connection, kuna muunganiko kati ya sadaka malimbuko pamoja na sadaka ya fungu la kumi. Kama ni mwaminifu kwenye zaka fungu la kumi, haukuwa mwaminifu kwenye sadaka malimbuko, tayari hakuna muungano hapa. Ndio maana wengi wanalalamika, wanasema kwa baba, mimi na mwaminifu natoa zaka lakini naona mambo hayaendi. Na mlisio swali, utoa zaka nani sadaka malimbuko kwa nini nini baba? Na ameokoka miaka mingi. Namba tatu, mtakuja kuyasummarize hayo alafu niingie kwenye maombi. Inaitwa sadaka ya nadhiri. Hapa sasa ndio ile mama alivyoniambia. Mfafanue vizuri. Sadaka ya nadhiri. Nadhiri ni nini? Sadaka ya nadhiri. Nadhiri ni nini?
Hilo ndio kwanza natakiwa utake tafsiri. Nadhiri ni kiapo. Kwa lugha nyingine nasema vow is an oath. Nadhiri ni kiapo. Andika hivyo hivyo. Hiyo tafsiri ya kwanza. Nadhiri ni kiapo. Nitakupa andiko kinayosema hayo yote ninayosema. Namba mbili, hiyo namba moja, nadhiri ni kiapo. Namba mbili, nadhiri ni kifungo cha nafsi. Nadhiri ni kifungo cha nafsi. Wa Tanzania mahali popote unaposikia, lazima uwe makini na hiki ninachokisema, ninachokifundisha kwa faida yako. Nadhiri ni kifungo cha nafsi. Na narudia tena point namba moja. Nadhiri ni kiapo. Unaapa kwa Mungu. Alafu nita kitabu cha Hesabu sura 30. Mungu anisaidie leo ifike mahali. Mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa nne. Japokuwa ni mistari mingi pa, lakini mstari wa kwanza mpaka wa nne. Naomba wana Mungu uko mpaka mstari wa nane, wa saba na kuendelea. Weka tu mstari wa kwanza mpaka wa kumi badala wa nne. Weka Hesabu 30 mstari wa kwanza mpaka wa kumi. Kuna mstari mingi pale, soma hapo haraka. Sio yote lakini nitakwambia. Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli. Anaposema kanena na wale vichwa, manake yule kiongozi wa ukoo. Huu ndio ukoo wa Yesu Kristo. Vichwa manake kiongozi wa ukoo, au yule ambaye ni mkubwa katika ile kabila. Yeye ndio anayesikilizwa. Kwa wanaitwa wale, walipoitwa wale walio vichwa vya kabila za Israeli, ndio anaambiwa haya, ili wale viongozi wa ukoo, yale makabila, wale vichwa waende wakawafundishe watu kwenye makabila yao, kwenye familia zao. Wewe ni kichwa. Mungu amesema wewe ni kichwa na sio mkia. Na kuambia neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo. Sasa nadhiri ni kiapo. Nadhiri ni kuapa kiapo. Ili kufunga nafsi yake kwa kifungo. Nadhiri ni kiapo cha kufunga nafsi, ni kifungo cha nafsi, kufunga nafsi yako. Asilitangue neno lake. Kama usipolitangua ile neno au kuliondoa, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Asante. Ukiendelea kusoma huko ndani, kuna maelezo, mstari wa saba, wa nane, mstari wa sita, panasema hivi: ikiwa mtoto, mtu yeyote atamwambia mzazi wake ya kwamba baba, mimi siko tayari kuolewa, na baba yake akakataa hiyo nadhiri anayoiweka huyo mtoto, hiyo nadhiri itakuwa batili tangu wakati huo ikikataliwa. Ukiendelea kusoma hapo, sasa anasema nadhiri ni kiapo utakachoapa mbele za Mungu, ni kifungo cha nafsi, na unapaswa kufanya sawasawa na hayo ulionena kinywani mwako. Unaposema ni kifungo, lazima uelewe kifungo cha nafsi. Manake kifungo cha nafsi ni mahali unapofungwa kwa ajili ya uharibifu, sio unafungwa kwa ajili ya mema. Kwa mfano, huyu mtu ameolewa, amefiwa na mke wake, na mume wake amekaa miaka michache, baadaye anakuambia, mimi baba mchungaji, mimi siolewi kabisa, nitakaa hivi hivi na mjane kijana. Ile inaitwa nadhiri. Ukienda kwa Katoliki, masista wanaweka nadhiri ya kutokuolewa.
Ukienda kwa mapadri, maparoko, wanaweka nadhiri ya kutokuoa. Nadhiri ile ni kiapo unasaini kwenye waraka maalum, kwa lengo la kumtumikia Mungu. Kumtumikia, kulitumikia kanisa wanavyosema. Nitalitumikia kanisa takatifu Katoliki. Kuna mimi sita olewa. Nitajitoa kwa papa na kwa padri na kwa paroko. Nafikiri nyinyi wa Katoliki mnafahamu hilo taratibu zake. Kuna hapa ni nadhiri ile. Kwa haruhusiwi kuoa olewa wala haruhusiwi haruhusiwi kuoa. Ni nadhiri. Sasa naomba hapa mnisikilize kwa makini wana wa Mungu. Mimi kabla sijaoa niliweka nadhiri juu ya watoto nitakaoza. Baba Mungu, naomba watoto utakaonipa kwanza wakupende wewe, waokoke, wewe watuishi wako, wakasome, wakioa wakiolewa waishi na ume zao kwa amani na wake zao kwa amani. Unaweka nadhiri. Nadhiri yoyote unayoiweka mbele za Mungu, ile nadhiri ni kiapo, ni kifungo cha nafsi. Ile nadhiri, kile kiapo kinaishi. Narudia tena, kiapo, nadhiri, kifungo huwa kinaishi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 34. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 29 mpaka wa 34. Hata ukiendelea mpaka pale chini. Kuna mtu mmoja aliweka nadhiri anaitwa Yefta. Wote mnafahamu hilo. Akaweka nadhiri kwa Mungu. Na nitakutofautisha kati ya kuweka nadhiri kwa Mungu na kuweka nadhiri kwa wanadamu, mambo ya ndoa. Kwa hiyo kuweka nadhiri kwa Mungu, huyu Yefta aliweka nadhiri kwa Mungu. Kwa uchache kasema hivi: Baba Mungu, nitakapokwenda kupigana vita, ukinishindia ile vita, nitakaporudi nyumbani, kitu cha kwanza kitakachonilaki nitakutolea kwa sadaka ya kuteketezwa. Aliweka nadhiri. Na huyu Yefta alipokwenda kupigana, ni mwanaume huyu, alipokwenda kupigana akashinda vile vita. Aliposhinda vile vita, alijua kabisa huyu Yefta ni Mwebrania. Anajua Nabii Musa aliwafundisha wale vita vya Israeli juu ya sheria za nadhiri. Kwa hiyo wana wa Israeli walifundishwa juu ya sheria za nadhiri. Na Yefta alitunza sheria ya nadhiri. Aliitimiza sheria ya nadhiri. Kwa alipoweka nadhiri kwa Mungu kwamba nikishinda vita, nitakutolea kitu cha kwanza kitakachonilaki nyumbani, nitakuwa ni sadaka kuteketezwa. Akaweka ile nadhiri, akawa kikawa kifungo cha nafsi na aka enda vitani. Amepigana vita, Biblia inasema pale, ghafla akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, wa kwanza kumlaki ni mtoto wa kike wa pekee. Hakuwa na mtoto mwingine Yefta. Vile ametokea mtu, mtoto wake wa kwanza anamkimbilia kumlaki, baba, baba, Biblia inasema Yefta akalalua mavazi yake. Akasema, Mungu wangu, mwanangu, nalikuwekea nadhiri mbele za Mungu ya kwamba kitakachoni laki cha kwanza nitakaposhindwa vile huko, nitatoa kwa sadaka kuteketezwa, na wewe ndio mwanangu wa pekee. Akaanza kulia. Mtoto wa Yefta akasema, baba, nipe miezi miwili niende mlimani nikaombolezee ubikira wangu, na kisha nitakaporudi kutoka hapo unitoe kwa sadaka kuteketezwa kama ulivyoapa, kama ulivyoweka nadhiri mbele za Mungu. Mimi ni mnadhiri wa sadaka kuteketezwa. Na
Yule binti bikira akaenda mlimani akaombelezea ubikira wake. Soma vizuri pale. Toka wakati huo taifa la Israeli mabikira wote wakaanza kwenda kwenye ule mlima kwa ajili ya kujitakasa na kujikagua. Toka wakati ule ukawa ni mlima wa ibada kwa sababu ya mtoto wa Yefta. Nadhiri ukiiweka mbele za Mungu lazima utimize. Usipoondoa madhara yake ndio nataka nikupe. Niangalia kwanza kabla hapo. Nadhiri inatengenezwa kwa namna ifuatavyo. Moja, nadhiri kupitia maombi ya matamko kwenye ibada au nyumbani kwako, kupitia maombi na matamko kwenye ibada. Nadhiri la kwanza. Mbili, nadhiri itokanayo na ahadi unayoahidi mbele za Mungu. Ahadi yoyote unayoahidi, yoyote unayoahidi, yote inageuka kuwa nadhiri. Mna ujenzi, mna semina, mna kongamano, mnanunua vyombo vya muziki, mnataka kununua gari ya mchungaji, gari ya kanisa, kumjengea nyumba ya kwako mwenyewe. Umejisikia moyoni mwako ya kwamba utunze nyumba ya mchungaji, kila mwezi upeleke 200,000. Mmejiorganize watu 4-5 kwa siri hapo kanisani kwa ajili ya kupeleka kutunza nyumba ya mchungaji. Maana ndio inavyokuwa. Mimi ni mchungaji, kwa elewa ya mambo yote yanatokea. Bwana wanaweka kwa siri wakina mama kikundi fulani, kwamba kila muda fulani mama tumnunulie au mchungaji tumnunulie kitu fulani. Ile zote ni ahadi, zinageuka, zinapewa jina, zinaitwa nadhiri. Uwe peke yako, uwe umetamka kanisani, uwe umeandika kwenye kikaratasi, iwe umesema nitatoa milioni ngapi, iwe sijui utasema kila mwezi nitafanya hivi, hivyo vyote, zozote iwe ahadi ya vitu, ahadi ya maombi, ahadi ya ibada, ahadi ya utumishi, ahadi ya kufanya jambo, zile zote zinageuka, zinapewa jina moja, zinaitwa nadhiri ya ujenzi, nadhiri ya kununua vyombo, nadhiri ya kununua viti, nadhiri ya kujenga nyumba, nadhiri ya utumishi wa Mungu, nadhiri ya upako, nadhiri ya ibada ya ukombozi, nadhiri ya uaminifu. Inaitwa jina moja tu, nadhiri. Kwa zile nadhiri zinakuwa nyingi tofauti. Ile nadhiri sawa na wewe unavyotamka kinywani mwako. Sasa wewe anza kufikiria kuna nadhiri ngapi ulizoziweka. Utagundua kuna watu hapa wana nadhiri hata 4-5, wengine wana miaka 6. Na nadhiri yoyote ukiahidi hapa CAG ukahamia Pentecosti, sikiliza, hiyo nadhiri haihamii Pentecosti. Hiyo nadhiri inabaki kwenye madhabahu pale uliponena. Huwa haihami. Hata kama ukihama kanisa, nadhiri huwa haihami. Pale ulipo hapa, ulipoweka nadhiri, ndipo jina lako linaposomwa hapo. Hapo sasa, ninaona, nimeshakamata watu wengi. Nadhiri ni kifungo cha nafsi. Na shetani anaelewa kabisa ya kwamba nadhiri, madhara yake ni nini? Na faida yake ni ipi? Disadvantage na advantage ya kutoa nadhiri. Na kutoa. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5:6, ndio utajua kwa nini mapepo mengine ni nganganizi, hayataki kutoka, na vifungo vingine havifunguki. Kwa sababu gani? Haya mambo matatu Mungu alinifundisha, ilipelekea hivi karibuni nikaamua kufuta nadhiri zote, waanze upya. Na ukisoma Biblia, mwenye mamlaka ya kufuta nadhiri siendelee kukutesa ni mchungaji. Hakuna mtu mwingine. Yule uliahidi mbele yake, yule ambaye ni babako kiroho, ni mama yako kiroho, ndio mwenye mamlaka hiyo. Nitakupa maandiko. Na utajua mapepo leo utakapokuona toa itakavyokuwa. Vaeni suruali. Na nimekasirika kweli hapa. Soma kitabu cha Mhubiri sura 5:6. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Umeona pale kwani ni pepo na kukosesha wewe nguri? Pametajwa pepo pale, kinywa chako wewe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako mwenyewe. Kwa ajili ya kitu kinachoitwa nadhiri. Usikiache kinywa chako kuikosesha ndoa yako. Usiache kinywa chako kukosesha watoto wako.
Usiache kinywa chako kikakosesha mmeo au mkeo. Usiache kinywa chako kikakosesha huduma yako. Usiache kinywa chako kikaharibu biashara yako kwa sababu ya nadhiri. Endelea pale. Wala usiseme mbele ya huyo malaika. Kila nadhiri unapoiweka, yuko malaika anayesimamia zile ahadi na nadhiri unazoziweka. Ndio maana kila maombi tunayoomba, yupo malaika anayesimamia ile maombi. Kumbuka Yesu Kristo alipokuwa Getsemani, alipokuwa akiomba alichoka, akaja malaika akamtia nguvu. Kwa unapoomba yupo malaika anasikia. Kila mmoja ana faili lake katika ulimwengu wa roho mbinguni. Kwa chochote unachokiomba, malaika yule anachukua taarifa zako. Hakuna jambo lililosilika mbele za Mungu. Wala usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Wala usiseme mbele ya huyo malaika, mbona umepitiliwa? Soma kitabu cha Zekaria sura ya 3. Kuhani mkuu Joshua alikuwa amejidhulisha mbele za Bwana. Zekaria 3 mstari wa ngapi? Wa kwanza na wa pili. Zekaria kuhani mkuu, na sisi ni makuhani mbele za Bwana. Alikuwa amejihudhuria, akaona katika ulimwengu wa roho kuhani mkuu Joshua amejihudhurisha mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba na shetani alikuwa mkono wake wa kushoto ili kushindana naye. Kwa nini? Mavazi yake yalikuwa machafu. Malizia hapo kile kitabu hicho cha Mhubiri. Uone ni nini? Wala malaika ya kwamba umepitiliwa. Ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akukasikie sauti yako. Kama unaweka nadhiri na utimizi, Mungu anakukasirikia sauti yako. Ndio madhara yatokanayo na kutokutimiliza nadhiri yako. Namba moja, Mungu anakukasirikia sauti yako, sio shetani, Mungu mwenyewe. Na kuiharibu kazi ya mikono yako. Hapo naye haribu kazi ya mikono sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Kuna mambo mawili yako hapo. Usipotimiza nadhiri yoyote uliyoiahidi, yoyote, utatoa sababu zozote. Hizo sababu utakazojitetea, hizo zozote. Vitu viwili madhara yatokanayo na kutokutimiza nadhiri, kutokutoa nadhiri kwa wakati, yako mawili. Moja, Mungu atakukasirikia sauti yako. Mbili, Mungu mwenyewe ataharibu kazi ya mikono yako. Sasa kama Mungu amekasirikia sauti yako, alafu umekuja hapa kutuimbia na wewe ni praise leader uko hapa, hakuna Mungu kama wewe bwana, na Mungu amemkasirikia sauti yake kwa sababu na nadhiri yake ameweka huko. Hakuna Mungu kama wewe bwana, alafu hapo hapo Mungu anaharibu kazi ya mikono yake. Haya, tunakuja hapa sasa, labda wewe uko kwenye zamu ya wiki hiyo ya viongozi wote wachagua. Alafu hapo hapo yeye na nadhiri hajazitimiliza. Kwa hiyo anapotangaza Mungu amekasirikia sauti yake, na nyinyi mnasikia sauti ya Mungu ambaye amemkasirikia. Kwa hiyo akiongea wote mnakwazika hapo ndani. Maana hiyo ile sauti haina baraka huko ndani. Ndio maana mtu anasema, ile naongea vitu gani vile? Mungu amekasirikia sauti yako. Sio mimi hapa, imeandikwa, ni Biblia imesema. Nifundisha kinabii hapa na naweza kupona. Na kabla sijatoa pepo lako, nataka wewe ujitoe kwanza ile pepo. Mimi nikimaliza hapa naondoka. Na nataka ubadilike. Hapo hakuna makufuru, amen. Maana kuna mtu mmoja hapa anapona. Sikiliza nikwambie. Yule baba nilipokutana naye wakati namhudumia, nikasikia nadhiri, nadhiri, nadhiri. Wazazi wake aliweka nadhiri, hawezi kukaa kwenye ndoa. Kwa sababu nadhiri ya babake inamtesa huyu. Ilikuwa ni jukumu la huyu mzazi kumwambia mtoto wake, mwanangu, nilipokuwa nisijakuzaa, niliweka nadhiri mbele za Mungu ya kwamba watoto wangu watakapozaliwa wakutumikie wewe, na waolewe katika njia takatifu na Baba Mungu njia yenye ushuhuda, na mambo mengine yote waishi kwa amani huko. Bwana, kwa hiyo wanapozaliwa huyu mtoto, ni jukumu la mzazi kumwambia mtoto ya kwamba, mwanangu, mimi nalikuweka nadhiri kabla hujazaliwa.
na nadhiri niliyoiweka ilikuwa ni hii na hii. Unapotamka ile nadhiri, unapotamka kile kiapo, unapotamka kile uliko namwambia, manake umeiondoa nadhiri. Yule mtoto, kile kifungo cha nafsi kinafunguliwa, anajua kumbe mzazi wangu alisema hivi. Usiposema linakuwa ni fumbo. Shetani anachukua yale maneno ya nadhiri ambayo hajasikia mtoto, anaanza kufanyia kazi kuleta uharibifu. Sasa iko mifano mingi hapa. Iko mifano mingi hapa. Najua kabisa mpaka hii kabla sijaendelea, umeshaelewa mahali gani adui amepata nafasi kufanya kazi yake. Kazi za shetani. Mambo matatu: moja, sadaka malimbuko; mbili, sadaka ya fungu la kumi; tatu, sadaka ya nadhiri. Hizi sadaka tatu hizi, ya kwanza baraka haziwezi kukaa. Ukitoa kwa uaminifu sadaka mlimbuko, baraka zitakaa nyumbani kwako. Ya pili, kulikuwa mwaminifu zaka mara kwa mara, inakuwa ni ufunguo. Unafungua katika ulimwengu wa roho, au unafunga katika ulimwengu wa roho. Namba tatu, usipokuwa mwaminifu kutoa nadhiri, sadaka ya nadhiri, ahadi zako zote, usipokuwa mwaminifu kutoa kwa wakati, kinachotendeka ni nini? Mungu anakukasirikia sauti yako. Manake ukitoa, Mungu anakufurahia sauti yako. Ndio kinyume chako. Au kazi za mikono yako zinaharibiwa. Nikakwambia Jumapili nilipokuwa nasimama, kazi zimegawanyika. Moja, kazi za Mungu; mbili, kazi za shetani; tatu, kazi za mikono ya wanadamu. Hizi zote Mungu anaongea. Ujue sadaka unapotoa huko kwako, Mungu anasema nini. Kwa kuna maeneo mengine, kwa sababu ya watu wengi sio waaminifu kwenye mambo ya sadaka na dhiri, Mungu mwenyewe anaharibu hizo kazi za mikono. Unakuta vitu vimefungika, haviendi. Na wakati mwingine unakuta agano lako la utumishi liko kwa madhabahu, na hauwi mwaminifu katika madhabahu, maana uliweka nadhiri mwenyewe. Hakuna aliyekuwekea nadhiri, mwenyewe uliweka nadhiri. Kumbuka ulisema nini. Nadhiri ni kiapo. Wote tunafahamu, wabunge pamoja na mawaziri wanapa viapo viwili. Kuna kiapo cha kuitukia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutunza siri, na kwa vyovyote vile hataweza kutoa siri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia chini ya rais. Alafu kuna kiapo cha uaminifu wa utumishi. Lazima wale viapo viwili. Zile zote ni nadhiri. Sasa kwa Mungu wetu sisi kuna viapo, kuna nadhiri tunazoziweka. Kumbuka Mungu anaponipaka mafuta, alinipaka mafuta kwa kuna nadhiri ya kupakwa mafuta, na kuna agano la kupakwa mafuta. Kuna nadhiri ya utumishi na kuna agano la utumishi. Lazima nilitunze. Sasa sijajua wewe una nadhiri gani nayo kutesa, lakini nafahamu nini nimeelekezwa na nini napaswa kufanya. Na ndio maana kabla ya yote, wewe mcha Mungu na unajua umeokoka siku nyingi, yani nadhiri ni kifungo chako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri pale 4:5 mstari wa 4 na 5 ndipo namalizia pale. Afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka nadhiri usiiondoe. Lakini kama uliweka nadhiri na haujaiondoa, wafwa, tutakemea wewe avikemeleki. Kwa jina la Yesu, ajia, tunaomba mpaka tunalia. Unajua Mungu anachokifanya ni nini? Anathibitisha neno la mtumishi wake. Unaona siku mbili tatu vitu vimefunguka, vimeenda sawa sawa. Lakini hapo unakumbushwa na Roho Mtakatifu, utimilize nadhiri na utoe zaka na utoe sadaka malimbuko. Shetani akiona hujafanya hivyo vitu, anarudi tena kunafungika kule mahali. Ndio maana mkiombewa na tukiomba sana nusu kwa kama kuna vitu fulani vimeachia, alafu baadaye vinafungika tena. Manake muda ule vimeachia, Mungu amethibitisha neno la mtumishi wake. Kwa hiyo linafanya kazi kwa sababu ya neno la mtumishi, sio kwa sababu yako wewe. Akishathibitisha, baada ya muda unaona kuna upenyo, kawiki, kawiki mbili, unajisikia raha, alafu unajisahau. Wewe unataka kusema miaka yote Mungu akaja kujibu wewe? Ameshajibu.
ila ukavurugu hapo kagati. Haya mambo matatu. Haya. Nguri mzee, nguri engineer yuko bakiri kweli kweli. Maana hapo na ukuona kwenye kichwa chako unaanza kuhesabia hizo nadhiri zilivyo nyingi hapo. Maana nimemwona na hesabu ile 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 ile. Ya. Sikiliza. Sio kwamba wewe nadhiri, sio kwamba ukupata hela, ulipata hela. Sio kwamba ulipokuwa na zaka, sio kwamba ukuwa na sadaka zaka. Ile sadaka ya zaka ilipa kodi. Sadaka ya zaka ilinunua kiwanja. Sadaka ya nadhiri ilinunua TV. Sadaka ya marimbuko ilinunua chakula. Sikiza, ulikula sadaka wewe. Kwa hiyo gari hiyo sio ya kwako, ni sadaka ya Bwana. Kwa hiyo hapo tumia hiyo gari, inaweza kabondo ya kitu chochote. Maana shetani anajua kabisa. Nadhiri ulitumia kujengea nyumba. Zaka ulitumia kununulia kiwanja. Kile kiwanja sio cha kwako, ni zaka ile. Hey, mwana Mungu, kama umenua gari kama ile pale na unajua kabisa na nafsi yako inakushuta ya kwamba haikuwa sadaka kwako, ilikuwa ni sadaka ya Bwana, na unatembelea hiyo, sio ya kwako, ni ya Bwana hiyo. Beba hiyo gari, peleka kanisani, mimi sio wako. Kama unataka kutembea na Mungu sawa sawa, huu ndio uchaji. Najua kama hili mama hawezi kuambia, maana ni maneno makali kidogo. Mimi sasa hapo ndio nasema, wewe ufuatilia, kuna vitu vingapi ilikuwa ni zaka bado ukaenda kununua kulipa ada ya shule. Ilikuwa ni vitu vingapi ukanunua kiatu wewe? Mara ngapi ilikuwa ni zaka ya Bwana ukalipia daladala ndani? Mba. Na sio kwa huna mamlaka nayo. Ndipo hapo mambo mengi yanapokuja kugombana na Mungu na wewe. Ndio Watanzania walipo, ndipo kanisa lilipo leo. Sasa kesho nimewafundisha haya, nawapa kazi ya kufanya nyumbani. Kwa sababu kesho nataka niingie kwenye maombi na nyinyi wote. Na nakuandaa kabisa. Kesho mchana usile chakula. Kunywa tu chai asubuhi. Vyovyote unavyoweza, chapati 4 5 vyovyote vile. Ila mchana naomba tu unywe maji yote unayoweza. Halafu jioni ile tukutane. Utaenda kula baada tukishatoka hapa. Jikaze. Mimi nakwambia hivi. Haya mnilofundisha haya, tukutane. Maana nikianza hapa tutoke hapa leo. Nikishachokoza tu hapa. Naomba kesho mniruhusu kwenda Mungu. Hapo mahali tuombeane sisi kwa sisi. Wangapi wako tayari? Bora sisi kifigelegele wana Mungu. Kwa hiyo kazi za mikono zikiharibika wakati mwingine sio shetani. Ni Mungu anaharibu kazi za mikono yako. Na kama Mungu anahusika kuharibu kazi za mikono yako, nadhiri. Nadhiri. Subesha zihesabu zile mzenguri. Moja, mbili. Sisi kwa nini naweza kutaja taja wewe? Kwa sababu umekaa hapo mbele na unakuja kunichukua kule hoteli. Haya wewe mama, wewe una nadhiri ngapi? Kumbuka uliweka nadhiri kwamba nikijenga baba, baba Mungu, nikijenga hii nyumba, baba watalala watumishi wako. Mpaka leo hakuna mtumishi ambaye unamkaribisha hapo nyumbani. Hicho chumba sio cha kwako, ni cha nadhiri ya Bwana. Hiyo gari ulipokuwa unanunua, baba Mungu, hii gari iko inabeba watumishi wa Mungu. Mpaka wajawahi kubeba hata mtumishi wa Mungu. Hata mimi sijawahi hata kuendesha, hata mchungaji wako. Na ninapotokea sema na jamani, tunahitaji magari hapa jamani, watu watakaotoa magari unakuwa wa kwanza. Mengine umeshapaki huko nyumbani wala uyatumii. Ndio kwanza panya wamekula mpaka waya na mawe na viti vya nani? Vya magari. Wewe fuatilia vizuri. Wengi wenu kabla hujapata nyumba, kabla hujapata kiwanja, unaweka nadhiri ya kama baba Mungu na kujengea nyumba itakuwa ya kwako. Hiki chumba maalum kwa ajili ya watumishi wa Mungu ni chumba cha maombi. Hicho chumba ambacho unasema cha maombi mpaka leo hii limekuwa godown, limekuwa store ya kuweka huko ndani. Hujawahi kuombea hata siku moja. Nadhiri. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Ndio maana ukifuatilia mmeo mkeo hakuelewi wala watoto. Nadhiri zinafanya Mungu amekasirikia sauti yako. Kila ukiongea chochote kwa mmeo hakuelewi. Kama Mungu amekasirikia hiyo sauti, unafikiri mmeo itakuwaje au mkeo itakuwaje? Mungu kakukasirikia sauti. Ni heri ukutane na shetani aliyekasirika
utamkemea kwa jina la Yesu kuliko kukutana na Mungu aliyekasirika sauti yako. Inatisha. Na kama Mungu amekasirika sauti yako, usitarajie hapo kanisani watu watakusikiliza. Ondoa nadhiri. Kesho ni siku nataka uondoe nadhiri. Vyovyote zikavyokuwa, kama nadhiri yako uliweka TV, beba hiyo TV, sio ya kwako. Bila kueleza, sio ya kwako. Kama ulinunulia gari, hiyo gari sio ya kwako. Unasema baba mchungaji, kwa kweli mimi hili neno nimeamua kumcha Mungu, sitakugombana na Mungu. Kama ni kiwanja unasema mimi nahitaji. Ndio maana mara nyingi napata mialiko sana kwa masofu wengi na wachungaji wengi, kwa sababu wanafundisha masomo kama haya. Yanaponya kanisa, yanakuponya wewe. Na utashangaa nitakapokuwa naomba, nikitamka baba hizi nadhiri, kuna eneo fulani sitaji mimi kuomba, lazima aombe mchungaji wako, maana yeye ndio mwenye nguvu ya kutangua, wala sio mimi, yeye. Yani hata kama nikiwa na mjanja namna gani, inabidi yeye akutamkie wewe ndio kutangua nini ili nadhiri. Simama kwa miguu yako. Mungu tusaidie. Nakupa nafasi ya kuomba. Kesho simama, simama, funika Biblia yako, funika daftari yako. Sahihi. Nataka tuniahirishe, alafu nakupa, nataka wote leo usiku ukiwa nyumbani kwako, kila moja tutakuwa na saa ambayo utaingia nyumbani kwako kuomba. Kwa taarifa yako, utake usitake, yani utaamka tu. Yani hii inakuwa ni amri ya mbingu imeamua. Ndio hapo na mimi wanamshangaa Mungu. Ikifika saa 8 kamili, wote mtaamshwa na Roho Mtakatifu. Wote mtaamshwa na malaika. Na naona uaminifu wake, ninaona kabisa kama unamsikiliza Roho Mtakatifu. Ikifika saa 8 kamili, yani hata kama umelala saa 7, ikifika saa 8 kamili utashituka. Kila kitu chochote kitatokea, utashituka. Na ukishituka tu, usianze kujiuliza, inuka, anza kuomba. Nini utakachoomba? Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, naomba nisamehe, nadhiri nyingi naliziweka mbele zako, si kwa mwaminifu kuziondoa. Ingia tu kwenye hayo maombi. Sio mwaminifu mimi sikutoa sadaka malimboko, na sikutoa kabisa, na sio mwaminifu kutoa zaka. Mwambie tu hayo maombi, mwambie Mungu nisamehe, utaona kitakachotokea. Na hilo jambo sina mashaka kabisa. Kesho ni siku ya ibada ya ukombozi. Sitakuwa na mahubiri mengi, nitatoa maelekezo ya kiungu, alafu baada hapo nitaingia kufanya huduma za maombezi na ukombozi. Kuna mapepo ambayo mengine hapa yatatoka yakipiga kelele ya kwamba wewe, ni kweli sisi ndio tunataka kuzuia stoe sadaka malimboko, hiyo ndio tumemfunga sisi, baraka haziwezi kukaa kwake. Azwezo. Inua mikono yako juu kwa sauti kabisa, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru leo, nakushukuru leo kwa neno lako hili ambalo mtumishi wako amelinena masikioni mwangu, nami nimeelewa zile kazi za ibilisi. Kwa kupitia neno lako hili nimezitambua, nami niko tayari zivunjike, nami niko tayari ziharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami naomba unisamehe kwa kutokuwa mwaminifu, kwa kutokuwa mtii, kutoa nadhiri zote nilizoweka, maana imekuwa kifungo cha nafsi. Naomba unifungue, niko tayari kutenda sawa na maagizo yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga magoti hapo ulipo. Kama uwezi kupiga magoti, kaa chini kabisa, sio kwenye kiti, piga magoti. Kama uwezi kupiga magoti, kaa chini kabisa. Kama magoti yako yana shida kukunjika, kaa chini kabisa. Nashukuru kwamba kuna marumaru hapa.
na ni mahali pasafi. Kama magoti yanauma, unakaa tu chini kabisa, unanyosha miguu yako, lakini usikae kwenye kiti. Nifuatishe maneno haya, sema: Baba Mungu, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kutokuwa mwaminifu, kwa kutokuwa mtii, kwa kutokutenda sawa na neno lako, sawa na maagizo yako, sawa na somo nilofundishwa. Ni mjumbe wa Bwana umemtuma ili aseme nami, nami nimetambua, macho yangu yamefumbuka, akili yangu imeelewa, masikio yangu yamesikia. Naomba unisamehe, nimetambua mahali nilipofanya. Sikufanya kwa uaminifu wala kwa utii. Naliweka nadhiri mbele zako, nami sikuwa mwaminifu kuzitoa wala kuziondoa. Hivyo kaza mikono yangu umeziharibu, na sauti yangu umenikasirikia. Niende wapi? Wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio ukombozi wangu. Kila nadhiri niliyoweka, iwe ni kwa watoto wangu, iwe ni kwenye kazi ya Mungu, naomba unipe neema katika masaa haya kwa damu ya Yesu Kristo, ili nikumbuke, ili niondoe nadhiri nilizoziweka kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nenda katamke kama unavyojisikia moyoni mwako sasa, juu ya kumwambia Mungu: niondolee, nisamehe kwa ajili ya nadhiri nilizoziweka kwa kutamka, kwa kuahidi. Baba Mungu nisamehe, Baba Mungu nisamehe. Mwambie Mungu, mwambie Mungu katika jina la Yesu. Amen. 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 Kaa kwenye kiti chako haraka, muda wetu umeenda sana. Ikifika saa 8 kamili tutakuwa na muda wa saa 1 ya maombi. Saa 8 kamili usiku. Kaa kwenye kiti chako ili niweze kuahirisha ratiba hii. Na pia kesho tutataka unapokuja utakuwa na sadaka maalum ya moyo wa kupenda. Kugawia sadaka hii, kila mmoja na kushauri. Nitatoa maelekezo ya kesho utakapokuwa umetoka uaminifu. Yote utakayoiweka huko ndani, 20,000, 10,000, 10,000 ngapi, 5,000, 50,000, 100,000 ngapi, yote nitegemea na uwezo ambao Mungu amekupa, neema yako. Amekupa baraka mkononi mwako. Kwa hiyo njoo mara moja, fanya haraka ili uje uchukue, nami nagawa. Naomba mziki ala. Naelewa maana yake nini kesho. Unapofanya yale maombi nitakuelekeza nini tunachokifanya kujiunganisha na sadaka hiyo. Kwa hiyo utaweka humo ndani sadaka ile ambayo utasikia moyoni mwako kutoa, ikiwa ni mbegu fulani kwa ajili ya kazi. Asante. Tembea, tembea mara moja. Nataka watu ambao wako haraka. Sikosekane mtu yeyote, mgawie na mwenzako. Penda mwenzako ili tuende kwa haraka. Penda mwenzako nyingine. Mgawie na mwenzako. Mgawie na mwenzako. Nyingine. Nazobaki rudisha hapa. Okay. Naomba shika sadaka yako ya jioni ya leo, hiyo ulionayo, naomba usimame wote. Hiyo sadaka kwenye hiyo bahasha weka siku ya kesho, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Weka humo ndani. Na usije hiyo bahasha ukaitupa. Hiyo imenunuliwa kwa pesa. Kwa hiyo
ni vizuri weka sadaka yako humo ndani. Simama wote pale ulipo. Simama pale ulipoinua mkono wako juu niweze kutamka. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sadaka ambazo watoto wako wanatoa muda huu, naomba wajiunganishe kama mbegu kwa ajili ya semina hii. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitasimama mapema sana kesho sawa na ratiba ilivyowekwa. Kwa hiyo naomba sana, naomba uje utoe sadaka tafadhali. Njoo, utoe sadaka. Karibu sana mchungaji. Amen. Siondoke nikutamkie baraka za kuondoka. Amen. Barikiwe na Bwana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Barikiwe na Bwana. Kama tulivyosema, naomba tuje mapema jamani. Amen. Kesho mhubiri atasimama. Kweli naomba simame. Nasema simame saa ngapi? Wapendwa, simame saa ngapi? Manake nyinyi ndio mnaoku. Mnao sisi tunakuepo. Asimame saa ngapi? Saa 11, si ndio hivyo? Ndio ibada tunafanya. Kwa kawaida ibada ya Jumatano na Ijumaa tunafanya saa 11. Kwa hiyo naomba mhubiri kesho atasimama saa 11. Kwa hiyo praise and worship tunaanza saa 10:30. Na maombi tunaanza mapema. Lakini mimi nilikuwa natamani uje na mtu, usije peke yako. Ndivyo mapatano yetu yamekuwa. Please. Naomba usije peke yako. Karibisha mtu. Inapendeza. Amen. Haleluya. Amina. Nafikiri kila mtu amejihoji jamani. Amen. Nafikiri kuna mtu nafikiri kwa jana nizungumza kidogo. Kama nilivyowaambia jana, kuna ujumbe kama wiki ngapi, Jumapili ngapi zilizopita nilihubiri. Lakini ule ujumbe ulikuwa kwamba Yakobo alisahau kurudi. Anasema kumbuka kile ulichozungumza. Alimwambia Mungu, ukinifanikisha nitarudi mahali hapa. Lakini Yakobo akarudi akaenda Sukothi badala ya kwenda. Nakumbuka Baada ya ule ujumbe kuna mtu alinifuata. Afisini kaniambia, mchungaji, huo ni ujumbe wa ni neno la kinabii. Kuna watu wengi wameweka nadhiri hapa. Hawajatoa, waambie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu haya mambo ya utoaji, saa nyingine tukisema sana mnatuona. Yaani saa nyingine tunajisikia ukakasi. Mmesikia? Kwa sababu watu wanasema labda wanazungumza sana hili. Linazungumza sana utoaji. Kwa hiyo ninaomba ukaangalie. Amen. Na nilikuwa pia, nilikuwa natamani nasema, mbona siku zimeisha na mimi nasukumwa sana kuzungumza utoaji. Nilikuwa na hesabu. Sema siku Jumapili itakuwa hii. Nilikuwa nasukumwa nizungumze hivyo. Nashukuru Mungu amedhibitisha kila ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo ni Mungu anataka. Amesikia maombi yetu. Lakini sasa anaangalia wapi kuna tuna tatizo. Ndio hayo sasa. Sasa nenda usiku wa leo. Endelea zungumza na Bwana zaidi. Kama ulimwambia Bwana, si utafanya hivi, utafanya hivi. Halafu tuangalie, yamkini hata hiyo hela sasa huna. Sasa kazi ya mikono imeharibiwa yote. Sasa kesho tutamuomba, tumuombe Mungu atupe njia. Haleluya. Mnakumbuka wengi kwenye ujenzi, tulikuwa tunawaambia watu wengi tu kwenye ujenzi. Nafikiri mzee Lucas yuko hapa. Mzee Lucas, si unakumbuka kwenye ujenzi mpaka tukasema tuache? Si ulisema mpaka tukasema. Lakini nyie mlikuwa mnafikiri ni bure. Wengi tu hapa mweka nadhiri kwenye ujenzi. Sisi tukaambiana, baba tuache. Lakini nadhiri zote jamani. Na huyo mtu alikuja akaniambia, na watu wengine wanazungumza wanasema hili kanisa mchungaji Mungu amesema halina baraka, kumbe ni wao wenyewe. Siku hiyo Jumapili amenifuata. Sasa leo
kinywa cha mge. Sisi tuliondoa, kumbe Mungu hajafanya nini? Haya, sasa kesho tutamuomba mtumishi, mwambie Mungu tufanyeje. Usile zaka, unafunga. Katafute bahasha ya zaka. Malimbuko tumekula wengi. Nenda na amani ya Bwana. Ulinzi wa Mungu kawe juu yako. Baraka za Mungu zikawe juu yako. Mungu akafungue macho yako ya roho. Kama kuna kitu chochote, changamoto yoyote unaopitia kwa muda mrefu, na hujui majibu ya hiyo changamoto, na yamkini katika haya ambayo mtumishi amezungumza ndio chanzo cha changamoto hizo, Mungu akakufunulia usiku huu. Nuru ya uso wa Bwana ikakuangazie usiku huu wa leo, malaika wakakufunike ukawaone, na kesho ukakumbuke kuleta mtu, na unywe chai tu asubuhi, mchana usile. Nenda na amani ya Bwana. Barikiwe na Bwana. O vitabu vya vita vya kiroho shilingi 5000 tu jamani. Tusome. Nunua pale. Pale kwa mashemasi pale nyuma.